Topa. Kama mse kuna nini? Mse kuhu. Nizo bipolar. Zima mental health disease unajua stop. Stop wanga exactly what the word is. So, ni never been a fan of injections since mother amekuwa akiwa KNH for most of my life, so don't like needles. Nicheki kwa machannels watu wanabeba vitu kama hizi na ni kahawa, so nikachagua tablets. Kambia tablets, kambia doc, na nimwambia Rosa jioni I was paying for hospital. Nikamwambia sikunywi leo juu leo lazima naenda kutii. Nilikuwa kwa revenge, kasema sawa, bora usichanganishe na pombe. Kasema sawa, kajitoa shops sio ka balance ka kontrol party. Sherehe ilikuwa imetokea jioni, so tuka party jioni. Kafika ka dose poa juu niko na dose, so niliweza kufika. Gwari imefika, gwari imefika, breakfast, shower, swati, lahu, tablet ya first. Na tablet na nimechill. Tukona kibanda hapo hivini. Nimechill tu. Watu wananiambia naenda kutepa. Ndio juu ile feeling nilisikia ilikuwa ni wagwa. Kachill, lunch time, jioni, wataroka kama, tukenda nikawagotea. Nasikia, niko tu poa. Kwa sijui one times three, tablet moja sijui take when you feeling like low, sijui ya tens and so day one no incidences, day two niko slow mi. Okay, hiyo naambiwa baadaye, wewe ujuangu. So mechil mada ancheki anavyokopa, mimi niko poa, ni kisosi, mimi na sosi poa, yeye mimi niko kawaida. Nikitembea kwa streets nilikuwa tumejulikana julikana, ile kugotia ngawase ukiwa umetie kwa saidi kwa soba tunalenga we serious. Itakuwa probably nitake, ilikuwa tablets za probably 1 week. Nikafika day 3, mother akanishozi Fredo, huko poa. Unajua mimi sijui. Katoka nje maboy boy mine ananishoe. Kumeendaje? Nikamwambia niko tu poa. By then kwa na hii naweza feel, niko na feel. Niko heavy tongued, yani. Unajua kama unasikia ni kama mdomo imejaa. Si mate ama si nini. Tongue imekuwa tu heavy. Before mother akanishoe. Hebu chill. Chana hiyo dawa kwanza. Hiyo ni kama hauko poa. Unajua mimi niko basically mtu muhaipa. So now I'm deciding to cool down. I don't know, maybe ask the people around. So saa hiyo nilikuwa slow motion. Yaani kila kitu na doing slow motion, kiende ya kafu na. Ndio sasa mtani anaanza kunishow, "Hey bwana, lazima kuna kasoro." Ikabidi nikulie hiyo dawa break. Nikachatiyo day hivi shops katiepa ndio kurudi mtaani, naambiwa manze hata kutembea nilikuwa natembea hivi, yani it's like unatumia ati nilikuwa nagotea watu na gotea nikunywa chai nilikuwa napeta kei mosi mosi nilikuwa natani hivi. Okay, so basically inaku slow down. Sasa again professional atuambia later episodes at exactly what was happening. Nilisha nifundishwa dopamine hizo residue kwa slow motion the whole week. Karudia tei and life continued, so until next time. Hiyo ndio ilikuwa my day to Mathare. Have I ever gone back? Yeah, I've gone back to take friends, take family, cousin of mine. Kini sikuwa ije nilisha.
went to another hospital, but that's another story. Ah, thanks for you. Pia, ndio nasemanga. One day at a time. Leo ni leo, kesho pia ni tomorrow.